Kwa majani naitwa Pendeki Useni. Kwa mara nyingine tena tumtembelea bibi Mwamvua kwa kutaka tujue mengi zaidi sana kutoka kwake. Naomba tumsikilize bibi yetu Mwamvua. Huyu hapa. Bibi Samani, nikizani sio mara kwanza tunaonana bibi. Unaendeleaje? Ine male malo ache no se mama sa bila malo ushika ine ano na mpaka bino ni anja mwanjo mama lo ache mane shike na tanda bile ni ke to talo patane ni na me a etano ino tokia na kuilela na bobo lo ache shote nga hati bino binili hano malo ache manga masumbua ine manga pole sana bibi, Mungu atasaidia. Hivi bibi ulitoka Kongo mwaka gani? Ile mwaka siwezi nikajua tena juu akili inakuwa na bovu. Ingilikuwa se iko mtimamo ningejua. Lakini baada ya Mungu kusaidia na nyegesi venye mnakia nitembelea, njo maana maonekana kama na mie niko na pumuzi kidogo, niko na watu. Sasa bibi, babu uko wapi? Babu alisha kufa kwa karibuni na miaka kama ni 12, kama ni 13 njoo hiyo. Alikuwa watoto wangapi? Watoto 5. Wote wako wapi? Ah, wamwa walisha fariki. Nabakia na watoto hao. Watatu. Sasa kwa watoto watatu unaishi na wangapi? Naishi na mtoto mmoja na bwana yake. Wengine watoto wako wapi? Wengine watoto walibaki huko Kongo. Walibaki Kongo. Nilikuwa tu nao watoto watatu tu. Wao fie wangu. Sasa fie wako kwa wapi? Alienda shambani. Ameenda shamba. Sasa ulivyobaki mwenyewe hapa, nani anakusaidia majukumu? Ni mtoto. Mtoto. Akachukua. Bibi, magonjwa yalikuanzia wapi na lini na mwaka gani? Magonjwa yalinianza hapa tunakuwa Nyarugusu. Kisha Nyarugusu kufika hapa njo magonjwa ikaendelea kweli. Wakati bwanangu alifariki, sijua kama ilikuwa mwaka gani ile na nilishapotea, si aichanganikie mkichwe. Sasa njo nikaona naanguka tu bu, akakia nisimamisha, sina habari. Na mpaka hivi. Pole sana bibi. Sasa anayekusaidia matumizi madogo madogo ni nani? Kama vile kula, kuvaa, kukuogesha, matibabu na kadhalika. Ni mkwe yangu na mtoto wangu, mwanamke mwenyewe niko naye hapa. Njoo ananisaidia vyote na matunzo pamoja ni yeye. Umukambino cha kutembelea kituo chochote kile cha afya kwa msaada zaidi? Hapana. Kwani ni bibi aje kwenda kwa kituo chochote kile? Ndio, siaenda. Ni kutoa hapa hapa hivi. Kwa sababu gani zaidi sana? Ukosewa na ukosefu bwa njia ya franga hatuna. Pole sana. Ndugu mtazamaji wa Double K TV, natumaini mmemsikia. Pia yanahuzunisha na yasikitisha kwa kuona bibi yetu kakuwa katika kama hii. Alafu anakosa msaada kwa jamii. Natumaini umeguswa. Kwa msaada wako tumia namba hii ya M-Pesa 0744582294. Hizo ndio namba zake za M-Pesa. Mchango wako utafika muda wote, na Mungu akubariki ndugu mtazamaji.